sio Kenya ajui netokoruta. Na niseme pia kwa sababu tuko na hawa waandishi wa habari. Fertilizer hiyo imekuja. Watu wanaulizana ni mzuri, ni mbaya, ni mzuri, ni mbaya. Lakini msisahau hata tukiendelea kuongea masaa yanasonga. Hata tukiendelea kuongea mvua inaendelea kunyesha. Hakuna mtu ameandikiana na Mungu ati mvua itasimama, tuulizane kama fertilizer ni mzuri ama ni mbaya. Jameni, tuingie kwa store tuchukue fertilizer. Na mheshimiwa Nyoto na mheshimiwa wengine, mimi nitahakikisha ya kwamba hiyo fertilizer inakuja hapa imeongezwa leo leo. Ya? Karamoti kwa alaka mwa kwa fertilizer. Yetu kuhai. Onayaro ina mahigari. Ili asiko kwa kule kuta ina mahigari. Iyo nisiyo toko lea. Yetu kuhai. Tulelea na abugi. Onakole ke? Onakole kwa tumutiki kema. Tumutika zikiri stole siya duwa hunu. Stole siya itoka. Mutikole ya kwa hao. Neguo. Kwa guo. Inyo eleke imulagi. Ina mahiga. Kari ina mahiga. Woyila kana wena mahiga. Kari ina mahiga. Nikemera. Yetu kuhu. Iko eli aku kata ni gutu kamenya luwe ukaiga ati deta ile nyoneka na ina mahiga utige lokageza na wewe utaachwa peke yake. Tuko na shida ya mgomo ya madaktari, na hiyo shida koti iliamulisha mawaziri kadhaa nikiwemo tukae chini na madaktari na tuongee, na kesho tunarudi kotini, na mimi niko na imani ya kwamba tutapata suluhisho katika hii, kwa hii shida ya madaktari. Ila ningetaka kuomba ma MCA ambao mko hapa, kila mtu abebe msalaba yake. Mimi nitabeba ya wale madaktari wa Kenyatta na wale wa Moi Rifaro na wale wa KU ile ya county, na nyinyi watu wa county mubebe msalaba yenu. Yes, mudu wote aroleko wake. Unajua hawa mambo yakiwa mazuri wanasema ni wao. Mambo yakiwa mabaya wanasema ni rais. Hapana, hiyo ujeuri tumekataa. Mwambie governor atuge watu wake. Governor mwingine watu yake. Kwa sababu madaktari wale wengi wameajiriwa na county government. Mimi nitachunga wale ni wangu. Na hao hawatanishinda. Wale ambao ni wenu mode muangalie. Umeniambia maneno ya ile polytechnic. Nimezunguka zote. Lakini pahali nazunguka na kuanga nimepewa ruhusa na governor. Na niliongea na governor wa Matagi na hata message. Nikaipiga picha. Nitakupatia ukue evidence. Akaniambia wewe tabia huko kwingine, Kiabu acha nifikirie. Kwa hivyo mwambie aendelee kufikiria, na akini afikirie haraka. Tulirusia ama lilo. Si akuweka hata ya kuliroka. Kwa hivyo mwambie hii kazi hakuna awa na inchi. Hakuna mtu ameandikwa kitambulisho yake ati alizaliwa na governor ama na MCA ama na rais ama na mbunge. Hawa watu hawataki kujua ni serikali gani. Hawa watu wanataka kuhudumiwa na kila mtu. Na mimi niseme sana sana nikiwa waziri kutoka hapa Kiambu, lazima tuheshimiane. Wale ambao walikuwa kwa kiti waheshimu wale kwa kiti. Wale ambao ni MCA heshimu mbunge wako. Mbunge hata governor amuheshimu. Na mimi nimesema, mliona hata huko Meru walikuwa wanataka kutoa governor wa Meru mama, mimi nikamtetea. Hata hapa na tulikuwa tunashindana na Wamatangi. Siwezi kuruhusu watu wasubue wa Matangi apate excuse akikosa kufanya kazi. Kwa hivyo Wamatangi apewe nafasi afanye kazi pia. Nikaza muda wako ulio na wiroleke kete hata. Arutete. Kila mtu, hakuna mtu aliendewa kwake na buduki. Ile kiti anataka kusimama. Wewe uliende ukasema MCA. Jona akasema mbunge. Karongo Adhama, Adhango akasema senator. Mimi na mtu anaitwa Matangi tukasema governor. Sasa tunaulizana nini? Kila mtu akae kwa laini yake. Mtu wewe ni mwingi mno. Ule ivukuri yake irugete wewe ni mwingi. Arutia wewe ni amegete atia. Magete wabuge ni aliruta wabuge. Wa MCA aruta wa MCA. Wa governor aruta ya governor. Na umwambie governor wa Matangi, mimi
nilisimama na yeye nikaaguka akajitola kamutu na nikamheshimu, na mimi sijawahi kumuingilia, na mimi Mungu akanibariki, akaniinua, akanitoa nursery school, akanipeleka university. Inyo ni Mungu atalimu kigunyaje kutoka nursery ni ngai alutete hau alutete. Mimi kiti ya governor sio sasa, sio mwaka ujao, sio uchaguzi ujao, au never, sitasimama tena. Huo mwambie aache kupiga kila kitu nikileta, anaona kama nasimama. Mimi nimesema mbele ya madhahabu kwamba mimi sitaki kiti ya governor na sitasimama. Kazi yangu ni kwenda kutafutia watu wa Kiambu. So wakati mimi naenda natafuta, ananizuia kwa sababu anafikiria mimi nitasimama governor. Sio mimi anakosea, ni hao watu wa Kiambu wanakosea. Sasa nikikosa kuleta maendeleo hapa Lali Kirenga, unafikiria nitakatwa mshahara? Si mshahara wangu ni ile ile. Si nyinyi ndio mtaumia? Kwa hiyo tafadhali ujiwe rawa matag. Ni hau haga bona gaini agurire. Akidadima na ligaso kaurike. Atige kuwa ndoka na kaudu eh muda era kufika. Bana ka hau gaini agurire. Ruka ikaini aho no kiri hado anene. Wiki tira kubara MC na huko huko. Omwele ni huku mwuruwe mutilekane na ndaiga ginya heo getio na heo leko lutewela mimi kunizuia kuleta maendeleo hapa Kiambu. Ile wakati mwingine alinizoea kuleta industrial park, mpaka saa hii haijajengwa. Saa hii nataka kuleta hizo NYS mashinani. Anafikiria mimi nataka kusimama. Mimi sitaki kusimama. Sia watu niliwaomba kura akaona wakaenda, mtu amejifungia akasema ni wa matangi na sio hadharani, kulikuwa na kasaduku ya kujifungia. Kwa hivyo hata uamuzi wao ni maheshimu, na ni ndiko da bara na mudo ona uya ndirumanaga ndire uru na mudo no mumenya goro do akaniza shikana liwa mufea na liwa idi toro nani disesaga ha na waigwa wega. Tumutaka mwadhani munene wake. Na gari mtu eti lo munene wako haya. Mutigane na aliye. Ili wadu wa hiti utoka kwa kahora. Niguo. Ye kekwele hiti. Adu magimenya hiti ni kugatia. Magime ukawa kahora. Na ula iwa muhujo kihuji ya hadaminya. Weo na aya ni ya hore likone ya gutu. Tulegete kutikone ya gutu na bishopu wa gutu. Bishopu akahujia na huyu namya bishopu aidi makihuja gya tarero ibo akihuja akiwa nake Jesu akihonia kana nako kana kau kale kau kimuruge ku witu ikirwa akiwa kale kacha hilo ulaka muhujia ri akirakara na ashirika matiramenya agithira bila kiwa gicokia we ukuhota nie jikare na washirika magaka amukiri amen. Eyo ne idito. Eyo ne idito. Na tutisezaga. Tutulumagira. Mwana le mwathani munene wa ita. Ria tukero tumirire munene wa kwaya. Nitukamrumirira gaitwa mwikega na murathime. Na nimalize kwa kuambia viongozi wa Mount Kenya. Sasa hii watu wanasema ati tushikane, tukue na umoja, tuongee lugha moja. Mimi sikatai. Lakini mtaka kuwauliza. Si mwaka wa 2022 tulishikana? Si mlituchagua na kula mingi zaidi? Si watu wa William Ruto na Kenya Kwanza? Ni kushikana ingine gani mnataka hawa watu washikane? Hawa walishikana. Sasa hii ni tuele tuwaambie barabara zao ziko wapi? Tuele tuwaambie maji yao hii wanaitisha hapa iko wapi? Tuele tuwaambie hiyo TVET iko wapi? Kila siku ni kuungana. Sio kuungana ya kufanyia viongozi kazi, ni kuungana ya mtu aitwe mkubwa. Hiyo ni ujinga. Hawa watu hawataki muungano ya kufanya watu wengine wakubwa. Wanataka muungano ya kuwaletea maji. Wanataka muungano wa kufanya kazi yao. Wanataka muungano walipwe bei mzuri ya majani chai. Viongozi karibuni tuongee lugha moja. Lakini sio lugha yetu kama viongozi ikuwe ni kuungana kwa hii lugha ya wananchi. Hata ukikuwa mkubwa na uitwe kingpin na uitwe nani, hawa watu hawezi wakakufanya kuwe choma
ama tubukiza ama karanga atu wakukule jioni. Gaitu wa muamula thime na mwekewega na wapela sana watu walali. Asante sana.